Hello, habarini za asubuhi. Kama ni mgeni katika hii channel, karibu sana na kama ni mwenyeji, karibu tena. Leo nimeamua kuwaleteni simple morning routine. Kama mnavyoona hapo natoa jiko nje, then nitaweka mkaa na kuwasha moto. Nitausubiri ukole huku nitaendelea kufanya mambo mengine. Chukua ufagio, nifagie kwanza uwanja. Wakati huu jiko linaendelea kukolea kabla sijarudi kuandaa chai. Then nitachota maji nimwagilie. Kama unanifollow Instagram unajua kwamba mwanzoni wa mwaka huu nilipanda kitambu pamoja na mchaichai. Nilionyesha kwenye akaunti yangu ya Instagram. Nilionyesheni mchaichai ukiwa mdogo sana, lakini kama sasa hivi mnavyoona umekua na mpaka tunaupikia chai. Kwa hiyo nitamwagilia vizuri. Baada ya hapo, kama mnavyoona moto sasa umeshakolea. Moto umeshakolea vizuri, nitaweka maji kwenye sufuria, yani maji kwa ajili ya chai. Nitaweka hapo jikoni yaanze kupata moto, huku nitaendelea kuandaa vitu vingine kwa ajili ya chai. Viungo ninavyotumia, napendelea iliki, naweka na mdalasini kidogo pamoja na pilipili manga. Sijaweka majani ya chai kwenye chai yangu kwa leo, lakini kama unapendelea ruksa unaweza kuweka. Kwa hivi viungo nitavitwanga tu hapo kwenye kitwangio hiki. Utatwanga tu vizuri and then utaweka kwenye maji, kwenye hayo maji ya chai hapo jikoni. Baada ya hapo nitaenda sasa kuchuma mchaichai. Nishachuma vizuri, nitaenda nitasuuza. Nishasuuza nitaufikicha. Mimi napenda kuufikicha kidogo kabla ya kuweka kwenye chai. Kwa naufikicha kidogo then naukunja, ndio nitaenda kuweka sasa kwenye sufuria ya chai. Okay, wakati chai inaanza kuchemka ama inachemka iko jikoni hapo, nitatoa vyombo vya jana usiku. Sio vingi, sio vingi kabisa kwa sababu ni vya jana usiku tu. And then nitaviosha. Baada ya hapo, kama mnavyoona chai imeshachemka vizuri. Kwa hiyo ninachofuata, utachukua chupa ya chai, nimechukua na chujio, then nitamimina ile chai kwenye chupa. Kwa hiyo hapo nimeshamaliza kupika chai, nimemwagilia, nimefagia, nimeosha vyombo. Kinachofuata ni kwanza kuandaa kitafuno cha siku hiyo. Inategemea, leo nimeamua kupika chapati, lakini kuna muda nanunua mkate, kuna muda napika maandazi ama nakula maandazi, nanunua kwa mama ntilie maandazi. Kwa hiyo leo nimeamua kupika chapati, na hizi chapati nikiwa napika hivi asubuhi nakuwa nazisukuma na kuzikunja usiku wake.
Kwa hiyo asubuhi yake nakuwa tu na nazichoma. Okay? Hii inasaidia sana kwenye muda pale asubuhi isikupotezee muda sana. Unaweza pia ukahifadhi ukao unahifadhi kwenye fridge ama ukanunua ukachoma ukao unachoma tu mwenyewe vivyoote vile. Kama mnaviona hapo nachoma chapati kuna kunywa chai unapasha tumbo kidogo. By the way, ningependa kujua unapendelea kitafunwa gani sana sana asubuhi. Ningependa kujua comment hapo chini. Maybe next time na mimi nitajaribu kiandaa. Okay, nimeshamaliza kupika chapati. Kinachofuata nitazieka hapo kwenye hilo bakuli ambayo nimekea then nitazifunikia tu vizuri. Na kama mnavyoona nimemaliza. Okay guys, kama umefika mpaka hapa katika hii video, asante sana kwa kuangalia. Kama umependa video hii na unapenda kwamba niendelee kutengeneza videos za namna hii, usisahau pia kulike na ucomment hapo chini kwenye comment section. Kama kawaida, mimi na wewe tukutana tena siku nyingine. Bye bye.